Kwa jina naitwa Godfrey Emeti, diwani wa kata ya Buseresere, kata ambayo unapotokea katika wilaya yetu ya Geita, ndio kata ya kwanza inaanza kwenye wilaya yetu ya halmashauri ya wilaya ya Chato. Binafsi nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mungu kwa namna pekee sana ambaye ameweza kunijalia kushuhudia safari ya mwisho ya jemedali wetu, ya baba yetu, ya mbunge wetu wa kudumu katika wilaya yetu, Mheshimiwa Rais, ambaye tulimtegemea katika 100% katika kuiendeleza Chato. Hata angemaliza muda wake, sisi tulikuwa bado tunamtegemea kutuletea mawazo namna gani tunaweza tukafika sehemu ambayo tunahitaji. Binafsi nichukue fursa hii kwanza kuwapa pole wana familia, wana Buseresere, wilaya ya Chato, mkoa wa Geita na Tanzania nzima kwa ujumla, hata pia Afrika. Kwa kweli tunashukuru Mungu kupata kiongozi ambaye anatoka kwenye maeneo yetu, ambaye ametusababisha sisi watu wa Chato na Watanzania kwa ujumla tuheshimike duniani. Sisi tunasikia fahari kubwa sana kuwa na kiongozi kama huyu ambaye ameondoka, na leo tumepata nafasi ya kushuhudia siku yetu ya mwisho. Hatutamweza kumuona tena, lakini yako mambo mengi na makubwa ambayo ameyafanya katika wilaya yetu, katika kata yangu ya Buseresere na katika taifa kwa ujumla. Ameondoka yeye, lakini mambo aliyoyafanya yataendelea kuishi katika maisha yetu, na sisi kama Wanachato, kama Wanabuseresere, hatutaweza kumsahau kwa sababu bado ataendelea kuonekana katika mioyo yetu. Na mimi kama diwani wa kata ya Buseresere, kata ninayotoka mimi imetawaliwa miaka 15 na upinzani akiwa yeye ni mbunge. Kwa kweli kata yangu ilikuwa ikimuumiza sana katika utawala wake, na mimi nikaamua kujitolea ili kusudi basi tuweze kuunganisha nguvu kama Chama cha Mapinduzi, ili tuweze kuwaletea maendeleo wa Tanzania na hususan Wanabuseresere. Kwa kweli Wanabuseresere wanaweza kuwa mashahidi, ndani ya miaka mitano ambayo nimefanya kazi na Mheshimiwa Rais, kwa kweli tumepata mambo makubwa sana. Tumezidi miaka 15 ambayo ilikuwa ikitawaliwa na vyama vingine. Watanzania waje washuhudie Buseresere ilipokuwa miaka 15 ilipopita, na miaka mitano tulivyoweza kuisimamia kama chama, namna ambavyo Watanzania wameendelea kuboreshwa maisha yao, kuboreshwa mazingira yao, kupewa huduma za jamii. Mambo makubwa yamefanyika. Mimi binafsi niendelee kusii serikali na viongozi wangu waliobaki waendelee kutukumbuka. Mheshimiwa Rais alikuwa ni kiongozi asiyejipendelea. Ukiangalia hata wilaya yetu ya Chato, mambo ameendelea kuyafanya kidogo kidogo, lakini kipaumbele chake kilikuwa ni cha Watanzania wote. Kwa hiyo mimi ningeomba viongozi waliobaki, yale mambo ambayo ameanzisha kwenye wilaya yetu, alikusudia kuyaanzisha, waweze kutusaidia kuyamaliza ili kusudi tuweze kupata wilaya mpya ambayo ilikuwa na maendeleo bora. Na mimi kwenye kata yangu ya Buseresere na Katoro alituahidi kutupa wilaya. Kwa nini alituahidi kutupa wilaya? Kwa sababu mazingira ya Katoro na Buseresere, kutokana na idadi ya watu, aliona ni sehemu sahihi ya kuwaletea huduma za kiwilaya ili wapi. Tunaomba serikali, kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais ilikuwa atupe wilaya muda wote, kwa sababu vikao vya kata tulikuwa tumeshamaliza na vikao vingine vilikuwa vinaendelea. Lengo kubwa lilikuwa ni kuhakikisha kwamba anatusogezea huduma karibu. Mimi niombe viongozi waliobaki, yale aliyoyaanzisha kwenye wilaya yetu na mkoa wetu, basi waweze kuyasimamia kwa macho matatu, ili kusudi walau hata yeye kule atakapokuwa ataona kweli Watanzania na viongozi aliyowaacha basi wanaendelea kujali watu wao. Kwa mimi binafsi, ili tuweze kuendelea kumuenzi, ni kufanya yale ambayo ameanzisha tuyakamilishe na tufanye zaidi na zaidi. Mimi wito wangu kwa Watanzania waliobaki ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza umoja ambao ametuachia. Anasema maendeleo hayana dini, maendeleo hayana vyama. Hususan mimi kwenye kata yangu kulitokea mauaji makubwa sana, kulitokea vita kati ya Waislamu na Wakristo. Kwa hiyo lile jambo hatutaki lirudie tena na halitaweza kurudia tena. Aliyeweza kusaidia tukaweza kulimaliza jambo hili kwa 100% ni Mheshimiwa Rais aliyeondoka. Na ndio maana hata katika spichi zake alikuwa anasema maendeleo hayana vyama, maendeleo hayana dini, maendeleo hayana kabila. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kuendelea kuilinda amani ya Tanzania. Amani ya Tanzania sasa hivi iko mikononi mwa kila Mtanzania. Tofautisha na vyama, tofautisha na dini zetu, amani iko mikononi mwetu. Tunatakiwa tuilinde amani, tuendelee kusonga mbele. Tumuombee rais ambaye sasa hivi kwa madarakani, Mama Samia Suluhu. Ninaamini maendeleo yote ya mwanaume duniani, nyuma lazima awepo mwanamke bora. Tunaamini maendeleo ya Tanzania yameweza kwenda vizuri, kwa sababu ninaamini makamu wa rais, kwa sababu alikuwa ni mama, ataendelea kutulea vizuri. Na ninaamini tuendelee kumwombea ili kusudi aweze kuyakamilisha yale ambayo wameyapanga, ambayo yanatekelezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wote tulijinadi tukisimama chini ya ilani, tuko tayari kuisimamia ilani. Kwa hiyo niendelee niwaombe Watanzania wote tuendelee kumwombea mama ili aweze kuyakamilisha yale yote ambayo Mheshimiwa Rais ameanzisha na kuanzisha maendeleo mengine mapya. Na ninaamini tunakwenda mbele, tunaendelea kusonga mbele. Tanzania tumeshaambiwa ni uko uchumi wa kati. Tanzania tumeshaambiwa sio maskini, tumeambiwa Tanzania ni tajiri. Kwa hiyo kikubwa ni kuendeleza ule utajiri wetu na kusimamia vizuri, hususan mapato yetu ya ndani tuendelee kusimamia vizuri ili aweze kuleta miradi
kama Mheshimiwa Rais alivyokuwa akifanya, basi na sisi tutaiga nyayo zake, tutaendelea kutembea pamoja na maono yake kuhakikisha kwamba tunabadilisha wilaya yetu, tunabadilisha nchi yetu kwa kushirikiana kwa pamoja. Mama Samia peke yake hawezi, tunahitaji tumsaidie katika maombi, tumsaidie katika utekelezaji, hata fedha zinapokuja kwenye halmashauri zetu tuna wajibu wa kuzisimamia 100% sisi kama madiwani tuliopewa dhamana na Watanzania, ili kusudi tuweze kuwakamilisha yale ambayo Watanzania wanaona kwamba wamekaribia kuyafikia. Kwa hiyo mimi wito wangu, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu apumzike kwa amani. Kazi yake amemaliza vizuri. Miaka 26 kuwatumikia Watanzania sio miaka midogo, ni umri wa mtu. Kwa hiyo apumzike kwa amani. Mungu amsaidie kule alikoenda, kama ni mpango wa Mungu, basi Mungu akaendelee kutuinulia kiongozi mwingine ambaye ataweza kufikisha kule ambako tunapatarajia. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Asanteni sana kwa kuja kutufariji Chato, na Chato sasa hivi tunahitaji faraja na matumaini. Asante sana na Mungu awabariki.